وعلى العقدة من لساني.
علمت بالقرآن يهودا علمت بالقرآن
الحمد لله.
بعد الإسراء. آمين. Thank you.
hangeli kule ndati yani tutulala kwa wale kama familia yetu sababu ni ndio ndio kule yeye alikaba ndio Mote kila iko furana na watu mabele kekutoni erubo Mbaye yake kaka bich ndo mabele iko furana na mbele dara Yake ni hosi tumizi kunina ndo mbele wa hapa Yo tunina Yaru yaore Yarugire kula pelo male. Ani ba deke kuni dani alani na kumote kina mapaza ili yepi lo la benti pelo don. Bete kila bete kwa lemana ya wasi ya mila ya wasi ya mila. Bete kila. إِنَّ لِلْمُتَّقِينَ مَفَازًا
Thank you.
Thank you.
Si yo no me lo veo, a mí me da miedo.